kuna na wasiwasi wewe. Tunakuuliza kusemi, kwani una nini hem tueleze mbona hivyo? Wewe. Mbona unatutisha? Amepotea? Sasa mnalia nini? Mtu kishapotea ndio atarudi na tena tamkilia? Amepotea shughuli Mungu. Babu sema hivi. Hii ni jambo la kusikitisha, kutia uchungu sana. Wache walio wapunguze machungu yao. Hakuna. Huo ni uchuro tu. Amepotea namna hiyo. Yeye angekufa. Umundani kweli kungealika? Hivi wewe mume wako ni mtu aina gani? Mwanao mwenyewe unazungumza namna hiyo. Unasema amepotea, una uhakika kama amepotea au amekufa? Yeye unasema amepotea ndio hivyo ndani ya mlaliki. Umeona usingizi bora sana eh? Jamani mimi naona tusilaumiane. Naona bwana tukae tutulie. Tujue nini cha kufanya. Mimi najua mwanangu ameshakufa. Nibaki hapa nishukuru Mungu. Kwani mume ndio amekufa? Mbona mnapenda kuchora nyie? Mimi najua mwanao hajafa. Mwanao ametoroka shamba. Siku nyingi yeye hupendi kukaa shamba kule. Usipende kuchora na mimi. Wewe mama sikize mimi. Wewe nenda nyumbani kwa wazazi wako. Atakaporudi mume wako, sisi tutakujulisha. Achana na mimi kabisa na ukumbavu wako. Mungu mwenyewe anajua. Na kama kuna mkono wa mtu Mungu atalipia. Hey Jim. Kesho itabidi uende shamba. Ukaweza wale vijana. Kwamba basi kulima. Kwanza pesa zao zote nishawalipa. Nitalipa miaka ijayo. Sawa. Sawa baba. Sana. Kwa hivyo sio na ajabu nikirudi jioni jioni. Sawa, naelewa kazi ni mbaya. Lakini mume wako sirudi usiku. Sawa.
Mume wangu vipi? Wewe mwingine? Unasemaje? Hii ndio tabia gani? Mbona sikuelewi? Aliyekuambia kuifua suruali nani? Unanishangaza. Ina maana mimi humo ndani suruali yako nikifua ni ajabu leo? Mwanamke unanitafuta nini mimi? Wewe kuna mzigo wangu ndani ya suruali? Mzigo? Ndio.
mimi sikukuta chochote kwenye suruali yako zaidi ya hilo irizi lako hilo. Sikuona furushi wala vunge. Huo ndio mzigo wenyewe. Kwanza hebu nieleze. Ililoa ama haikuloa? Mimi nimeshtukia imeshaloa. Aya! Sasa iko wapi? Mimi nilivyoiona imeloa, nimeamua kutupa kwenye pipa la takataka nikiona haina faida tena. Mpumbavu. Hebu nenda kae sasa. Gari la matakataka lishapita kipindi kirefu, wameshachukua. Hey, Mungu wangu wewe. Shambuka. Unasema nini? Umeumbuka? Huyo ni mwanao. Na lazima atakuzuru. Fanya mchezo. Nisaidie fundi. Tafadhali nisaidie fundi. Ndio maana niko hapa. Nimekuja kwako nataka msaada wako. Tafadhali nisaidie. Hapa hakuna jinsi. Hakuna jinsi kabisa. Huyu mtu hawezekani. Ana nguvu sana. Ana nguvu sana. Huyu mtu ana roho mbili. Mganga wa mwanzo aliyefanya kazi hii ameshamaliza hivi karibuni, na sasa umebaki wewe. Kwa mimi hapa haiwezekani kukusaidia. Mungu wangu, matatizo yote yafundisha tamaa ya kutaka utajiri. Sasa tutafanyaje fundi? Tafadhali fundi, naomba nisaidie. Sikiza, mimi nitakushauri tu kitu cha kufanya. Ni ushauri tu, sio madawa. Si zaidi ya hicho. Katika kupunguza hasira za huyo mwanao, kitu cha kufanya, rudi nyumbani kwako, ukaeleze ukweli mbele ya mkeo na mbele ya wanao. Eleza ukweli wote wa ulioyafanya, sababu na nia ya kufanya kitu hicho. Usifiche hata kitu kimoja. Hiyo kidogo inaweza ikasaidia kupunguza hasira za huyo mwanao. Hiyo itakuwa ngumu. Hiyo itakuwa ngumu sana. Fundi. Yes, yes. Kama uwezi basi. Kama uwezi basi. Lakini hatari iliyopo mbele yako ni kubwa mno, tofauti na unavyofikiria. Hatari ni kubwa mno. Siwezi fundi. Huo ni mtihani mkubwa fundi. Hebu fikiria. Mke wangu, watoto wangu, niwaite afu niwaeleze ukweli wa jambo hili. Unadhani utanifikiriaje mimi? Hivi ninavyoongea na wewe, ni vizuri saizi ukaenda nyumbani, ukarudi nyumbani. Ukichelewa kidogo, hata wale watoto wako anaweza akawazuru. Za hapa mbaya. Toka huo tokeo leo ile asubuhi, milango yote uwanjani na barabarani hata kufunguka haifunguki. Na shangao ilipogonga hodi kuja kufungua mlango unafunguka. Mke wangu hali mbaya. Tena hali mbaya sana.
mke wangu na wanao, naomba sana unisamehe. Yule mtu sio shetani, ni mwanangu. Shukuru. Unasemaje? Ndio hivyo ulivyo, na mimi ndio usishtuke. Ha! Kaka! Ndio mimi, ndio mimi mdogo wangu. Nimesha tukutetea. Na leo baba,
ndio yotakanishi maisha kama haya. Kaka, usiseme hivyo. Naomba turudi nyumbani tukaongee vizuri. Siwezi mimi. Sasa hivi mimi sio binadamu tena. Ninalo hizi. Bili. Ya kwangu. Na ya kijini. Siwezi kuishi na nyinyi. Ninachokuomba. Ishi vizuri na mama. Na wadogo zangu waliobakia. Usiwe na tamaa. Ishi vizuri na binadamu wote unaomuona. Sipendi na kuona unamnyamia mtu ubaya kama alivyofanya mimi na baba yangu. Hivi unaliona mdogo wangu. Natembea mara popote. Bila binadamu wote wote. Naishi kwa wapango michoni. Zingatia nakwambia. Kuanzia leo kaeni vizuri kwa amani. Wasalimie nyumbani. Nawaambie sitawazuru tena. Kwa sababu aliyenizuru mimi hayupo tena. Thank you.